Sokiozate na mesa na skokoliate. Sokiozate na mesa na dana belelebi. Yobolingo bangambo, bambo. Ifoyaya na retombe na memere. Et pourtant cette fois-ci na kana kina sala moevo. Ya kwa susiba sala nzambe ki son de triste tete mi.
Stéphane Solution. Si, si. Champion d'Afrique. Mais les Gaulois. Olabie, salut, cousine, n'ayant, et pourtant, n'ayant bien, vous
zanaka na bande kwa basite wana nyose nzali kaka kotuble ke ke mokolo masusu na kena sado na yoki posana ye na lobi na leka na virwe na kuti yo lisusu kaka na chake pepa ke ke na tuti yo papa o pasi ka lisusu kaka direkte keke nakotuna nzambe mpona nini esale mango boye nakotuna nzambe mpona nini eloba mango boye nakotuna nzambe mpona nini esale mango boye moto apesaka ye makoki nyonso sekesanga epona ye nani mosusu akopesa ye tala eloko na lobeli yo amina mai na mokemoke yozwaka zala mayele na mokemoke yozwaka ye zala na ngoma yele yo ye zala na ngoma yele yo ye Una pagada, una urbana
kama mutu anafanya mubaya Tichika baba niko mutoto yako Nisila niko mugeni Nisila niko mugeni Usinifungie roho baba yangu Yo. Tucheze, tucheze Tucheze micheze ya kwetu Tucheze, tucheze Tucheze tuvuje kauno Tucheze, tucheze Tucheze micheze ya kwetu Tucheze, tucheze Tucheze tuvuje kauno
Fashion Hitter tayari kwa ajili ya kuigagua gari yake mpya Nissan X-Trail 2021 0 kilometer. Mshindi wa usiku huu wa leo kupitia Miss East Africa 2021. Hapo sasa anaungwa pamoja na Rena, yes, pamoja na mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya, samahani, mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye anamkabidhi funguo yake rasmi Miss Rwanda aka Miss East Africa 2021. Shangwe ni nyingi, machozi. It's all about Miss East Africa 2021. Chief Judge Rio Paul anaenda kumjoin pale. Mshindi wetu wa leo wa Miss East Africa 2021, Umunyana Shanita kutoka Rwanda. Umunyana, okay. Lakini pia judge wetu ambaye pia ni vice president wa Miss East Africa, Miss Jolie Mutesi yuko hapa pamoja na judge Mama Jador kwa ajili ya kumshuhudia mrembo wetu. Sasa hivi basi anaenda kufungua gari yake 0 kilometer X-Trail 2021 0 kilometer. Kama unavyoona ndani ina makaratasi yake. Very nice. Mshindi wa Miss East Africa 2021, Umunyana Shanita. Kumbuka tuko live kupitia Wasafi TV ndani kule Fere Gora, tayari ameshaanza performance, lakini Umunyana sasa hivi anaenda kuikagua gari yake. It is a beautiful night, an emotional night as well. She's happy, crying happy tears kwa ajili ya ushindi wake wa leo. My name is Calypso and these are live updates kutoka Mlimani City ambapo tumempata mshindi wetu wa shindano la Miss East Africa 2021. How are you feeling? I'm so excited and it's an honor. First and foremost, I would like to thank Miss East Africa organization, yes, for this trust they had in me and for this beautiful platform that they put for us girls, mm-hmm, to express how we feel, our opinions, our voices and our perspectives. And this is for Rwanda, yes, this is for my country, and this is also for my fellow queens that we've been together for all this long. Okay, this is for you, but you've won your dream car, you've got the money. What's the first thing you're going to do after you get back home? As I said earlier, I have a project which is encouraging young girls to go into tech skills innovation. That's what I'll do mostly, that's what I'll do firstly with the prizes I've hired now. Yes. Congratulations, Umunyana, I'm so proud of you. It's been a long journey. At last, have a very good night. Sleep in your car if you can. Anyway. Anyway, this is the nadhani tumefika kwenye kilele cha Miss East Africa 2021. Mshindi wetu tayari kashapata gari yake and utaratibu unaendelea kama kawaida. This is Wasafi TV reporting live kutoka Mlimani City with Calypso, our winner for Miss East Africa 2021, Umunyana Shanita kutoka Rwanda. Tunakupeleka ndani sasa kwa ajili ya kuenjoy show kutoka kwa Fere Gola.